msikue na wasiwasi. Jambo la pili, mumeniambia vile vile ya kwamba haya, tuko na MCA wetu hapo, mpigeni makofi. Mambo ya pili, jambo la pili, mumeniambia hawa vijana wote hawa munataka tuanzishe mambo ya kazi ya hawa vijana hapa mtaani. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, munipatie mwezi moja peke yake. Hiyo kazi mimi napanga saa hizi. Baada ya mwezi moja, tutakuwa na mpango wa Climate Works mashinani. Nyinyi mutanisaidia katika mambo ya mazingira na mambo yale mengine. Kwa hivyo nyinyi vijana mujipange, kuna kazi inakuja ya mtaani. Mutajipanga? Mutajipanga? Alafu tukue na wale watafanya kazi mtaani kwa mambo ya climate na mambo ya environment. Tutakuwa na wale wanafanya kazi pale kwa housing. Tutakuwa na wale wanafanya kazi kwa market. Tutakuwa nafanya kazi, wale wanafanya kazi kwa digital jobs. Tutakuwa na wale wanafanya kazi kwa manufacturing. Tutakuwa na wale wanafanya kazi kwa mambo ya export of labor. Ndio tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kenya wako na ajira. Ondele, tumekubaliana jameni? Nimeshangaa. Yaani nyinyi ni watu wa amani kiasi hii? Hey. Basi, Kondele, mimi nataka niseme asante kwa kunikaribisha. Mimi nitarudi tena na tena. Mungu wabariki. Nyasaye okwedu. Mungu wabariki sana. Thank you, God bless you.